Ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya MTN Cup kwa mwaka wa 2023 au South Africa MTN8 Cup 2023, ikiwa ni hatua ya kota final ya kibabe sana, ikiwa ni hatua hiyo ya robo finali, ambapo ikiwa kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana tukua tunashuhudia leo hii. Basi mjapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa na ushindani ni mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vizuri zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata kile kinachostahili, ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kusonga kuingia kwenye hatua ya nusu finali, ambapo mchezo uko kutanisha kati ya Orlando Pirates zidi ya Sekhukhune United. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo tulikuwa tunashuhudia leo hii. Basi mjawapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa ina ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata kile kinachostahili, ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kusonga kuingia kwenye hatua inayofuata ya nusu finali ya michuano hiyo ya South Africa MTN 80 Cup quarter final, ambapo ikiwa ni ya kibabe sana. Na hivyo basi hadi hivi sasa tunavyozungumza tunaona mchezo ni moja kati ya mechi zenye ushindani mkubwa sana, na hii yote ni kwa sababu ambapo timu hizi zote mbili zikiwa zinafahamia na zaidi hasa kwenye mechi mbalimbali ambazo waliweza kufanikiwa kuzicheza. Na hivyo basi tutegemee kwamba kushuhudia dakika 90 za kibabe sana, ambapo kama ni Orlando Pirates watafanikiwa kupata ushindi au ni Sekhukhune United watafanikiwa kupata ushindi, yote atakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini hadi sasa mechi imekishaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa. Na tukitazama mechi takriban tano ambazo tangu walipoweza kukutana, tunaona mchezo wa kwanza uliweza kupigika Novemba 2, 2021 ambapo Orlando Pirates wakishinda magoli mawili, lakini Aprili 6, 2022 Orlando wakishinda goli moja, na Sekhukhune wakipata ushindi wa magoli mawili mnamo mwa Oktoba 4, 2022 zidi ya Orlando Pirates. Na huko tukishinda Mei 13, 2023 ambapo akitoka sare ya kufungana moja kwa moja, na huko tukishinda mechi ya mwisho kabisa iliweza kupigika Mei 27, 2023 ambapo Orlando Pirates wakifanikiwa kupata ushindi wa takribani magoli mawili kwa moja. Na leo hii je, ni Orlando au ni Sekhukhune United itafanikiwa kupata ushindi? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana. Hii ni michuano ya South Africa MTN 80 Cup quarter final ya kibabe sana. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.